Zi Simba walifanikiwa kuweza kumsajili kiungo wa ball, kiungo mkata umeme namba 6 ya mpira, sio mwingine ni Agustini Okejefa mwenye umri wa miaka 20 kutoka Rivers United, ambaye aliweza kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba mashine mkata roho. Wekundu wa Msimbazi Simba walimpa jina hilo. Okejefa ni mchezaji kijana ambaye ametunukiwa kipaji kikubwa katika idara ya kiungo wa ulinzi akitokea Rivers United kwa mkataba wa miaka 3. Mishale saa 1 kamili, wekundu wa Msimbazi Simba wakashusha mashine katili ambaye anafahamika ni Deborah Fernandez Mavambo, ambaye wamethibitisha kuweza kukamilisha usajili wake. Kiungo huyu Deborah Fernandez Mavambo ana umri wa miaka 24, mwenye uraia pacha wa Congo Brazzaville, lakini anachezea timu ya taifa ya Gabon na amejiunga na Simba kwa mkataba wa miaka 3 pia akitokea Mutondo Stars ya Zambia. Deborah anamudu pia kucheza kama kiungo mkabaji namba 6, ingawa anafurahi zaidi kucheza juu kidogo, yani namba 8. Hizi ndo sajili mbili kubwa ambazo leo zimeweza kufanywa na wekundu wa Msimbazi Simba kunako kikosi chao. Swala zima la umri limezingatiwa kwa kiasi kikubwa kwa upande wa asante. Maoni yako ni yapi kutokana na sajili hizi ambazo zimeweza kufanywa na wekundu wa Msimbazi Simba? Utatujuza hivyo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado hujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Wewe ni mwanafamilia kabisa, tunakurespect sana. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Mambo mazuri tutaendelea kusogezea ndani ya mtanange.